Bwana, hii ni Vantaa Media. So far leo nimekusogezea habari kuhusu Jonas Mkude. Bwana Jonas Mkude tangu ajiunge na Yanga msimu huu 2023-2024 amefanikiwa kucheza mechi moja ya dabi tena kuingia kipindi cha pili katika mechi ya finali ya Ngao Jamii kule jijini Tanga. Tangu hapo mechi za kimataifa hajacheza, na juzi wa ligi kuu pia hata benchi hakuwepo. Kiungo huyu mwenye uzoefu wa kutosha tujiulize kwa klasi ya Mkude na uzoefu wake kucheza dakika chache tena za mechi moja. Waswahili wanasema nyota njema huonekana mapema kabisa asubuhi. Mchezaji huyu ambaye amecheza michuano ya kimataifa kwa misimu mitano mfululizo hawezi kukaa benchi au kuwa chaguo la nne kabisa la mchezaji. Je, unaona Jonas Mkude kweli atatoboa Yanga? Yanga wanampa haki yake na ustahili au wanamuonea katika hili swala? Je, tuachie comment yako hapo. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Vantaa Media. Bwana, ni hayo tu kwa leo.